Kama kuna priority ningetaka uichukue katika maisha yako, ni kumwambia Bwana, jenga madhabahu ya moyo wangu yatakayo niwezesha kumiliki maeneo ambayo umenipatia. Na madhabahu ya mtu yanaweza kuwa yameharibika, lakini hataki kuchukua nafasi ya kwanza ya kulipea madhabahu. Anataka tu aitishe majibu kutoka kwa Mungu, na anataka Mungu akaweze kujibu. Ilhali nafasi ya kwanza inapaswa kuangalia madhabahu ya moyo wangu yako katika hali gani, kuyatunza na kuhakikisha ya kwamba madhabahu yako na moto wa kiungu ambao unaweza kuteketeza dhabihu, ama unaweza kutoa dhabihu ambazo zitakubalika kwa Mungu. Praise the name of the living God. Nisema ya kwamba katika dunia hii hakuna watu wameinuliwa mahali popote, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa siasa, mahali popote, ambao hawajaelewa madhabahu. They know and they connect with altars for their dominion. Ni sisi tu kanisa, pengine mafundisho haya yanahitajika yawe amplified zaidi, na ili kila mmoja wetu akajua ya kwamba madhabahu